umesahau kitu gani? Huyu si ndio alomfanya Nasira anakosa amani? Kwa nini unamtenda mwanangu Karina? Mama. Kimya. Funga domo lako chafu. Kinywa gani nadhifu cha kuniita mimi mama? Unaniita mimi mama wewe Karina? Unaanzia wapi kwanza na takataka zako hizo ulizokaa nazo hapo hotelini? Eti mama mama. Kimya wewe. Farid, just go. Please. Kaondoka kwa kaka moja Moshi. Naona sasa hivi unataka kuibeba roho ya dadangu uichukue moja kwa moja uipeleke makaburini, si ndio? Si umeolewa wewe? Si una ndoa yako? Au ndoa yako ina wadudu wanaminyaminya ndio maana wanataka wanaume za watu.